Sadaa mau kujua huku. Ondale ukija huku lashika kiburudizi. Huko be kwa kamiti sadaa ukija usije huku. Wasikia? Wasikia huko hakuna sugusugu. Huku jefika huko. Kabisa huko ni huko. Si tuko Rwanda, si tukuja Rwanda. Bandize tumoja pale ndio chai. Sawa. Check Rwanda hii, check. Ona pale. Safi, check safi Rwanda hiyo. Hakuna rashi. Kukuja Rwanda, eh.